Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu duniani katika shule ya kibinafsi inayotoa hifadhi kwa watoto wenye ulemavu maeneo ya Muini gatuzi ndogo la Kiminini, wanaharakati hao wameisuta serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kwa kutozingatia changamoto zinazowakumba watu wanaoishi na ulemavu. Wengi wao tunawatoa hospitalini. Wazazi wanapowapeleka watoto hospitali, wanaenda wanawaacha pale kwa hospitali. Pia inawapea watu wa hospitali kazi ngumu sana, na wana identify children's home wenye wanaweza waka kuwachunga hawa watoto. Kwa hivyo wanapitia kwa Ministry of Department ya Children, then wanarifaiwa wakaletwa kwetu. Na wengine pia ni wale wazazi wenyewe hawawezi kuwalea hawa watoto nyumbani. Kama kuna mfano mzuri sana, kuna mzazi amezaa watoto watatu, wale wote akili punguani, na wengine tatu nyuma. Kwa hivyo hawezi wakawashughulikia hawa nyuma, ni mpaka tu ashikiliwe wamsaidie kuchunga hawa ndio waweze kuwatafutia wale wengine chakula. Shule hii ya Precious Kids inatoa hifadhi kwa zaidi ya watoto 100 wanaoishi na ulemavu, huku idadi kubwa watoto hao wakiwa wale waliokataliwa na wazazi wao pindi walipozaliwa. Here at Precious Kids Center tunachukua watoto walemavu wa kila aina, kuanzia kwa wenye wako na hydrocephalus, spina bifida, cerebral palsy, Down syndrome, alafu kuna wengine wako epileptic, wengine wako na sickle cell anemia. Mungu akikupa huyo mtoto huwa ako na sababu. Kwa hivyo penda huyo mtoto, utunze huyo mtoto, ni kwa sababu baadaye kuna faida ya huyo mtoto. Kwa hivyo asifichwe, atolewe huku nje, afanye tu kila shughuli zenye watoto wa wengine. Kama niko na watoto watano, pia huyo ni mule, na niko na mlemavu, na stahili nishughulikie huyo mlemavu zaidi, kwa sababu mahitaji yake ni mengi kuliko mtoto wa kawaida. So kwa wamama wenzangu, tafadhalini tuchunge watoto, tuangalia watoto, tuwapende na tuwatunze kulingana na vile inawezekana kabisa kuboresha maisha yao. Leo ulimwengu ukiadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu duniani, washikadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya dola vimeombwa kuingilia kati na kutoa msaada kwa jamii ya watu wanaoishi na ulemavu. Bonfas Barasa, TV47, eneo la Muini gatuzi ndogo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.